Karibuni katika mfululizo wa kujifunza namna ya kupiga gitaa la bass. Hapo nina rhythm au backing track ina kodi mbili A na B. A B A B. Napiga mtindo wa Kiafrika ambao utasikia kwenye seven, kwenye sukus, makosa na muziki ya namna hiyo. Kwa hiyo ili kupata tu mwanga tumia A kwenye A na B kwenye B. Go A, A, B hiyo A. Na unaweza kupiga hapa kwa kutumia uzi wa tatu. A ikiwa open na B ikiwa hapa. Wenzetu zaidi, lakini sisi ya kwetu itakuwa kama hivi. Ngoja tujifunze tunafanyaje kupiga namna hiyo. Hapo natumia vidole viwili, natumia kidole gumba na kidole hiki. Hapo nashika kwenye A, kumbuka A, napiga namna hii na B hapo. Na tukishika A, naangalia hizi nota hizi, hii, hii na hii, ndio tunazozipiga. Kwa hiyo hii, hii na hii. Kwenye B na kwa hivyo. Unaona? Na tuna mute tunapopiga kwa kutumia kidole gumba, tuna mute. Tunazima hii uzi wa 4. Kwa hiyo tunapiga. Napiga nashika, unatumia kidole hiki unashika nyuzi hii ambayo kwenye A ndio inakuwa hivi. Backward. Kwa hiyo nyuzi hii, uzi huu hapa, chumba cha saba, uzi wa tatu. Nashika, unapiga na kidole gumba. Alafu huu unapiga na hiki. Alafu naleta hiki huku. Hiki kikiwa kinashika pale unapiga hizi. Kwa naona kipiga hivi, unapiga unapiga hivi. Alafu nakuja. Kuja octave. Hii ni nota yetu E na hii huko. Hapa tupo kwenye ufunguo E. Na hapa F sharp napiga octave. Hapa uzi chumba cha 9, hapa chumba cha 11 kwa kutumia kidole kidogo. Kwa hiyo na mute kabla ya kuhama. Kwa hizi unapiga mara mbili. Alafu na mute, alafu na hama, unaanza. Unakuwa umemaliza mzunguko. Kwa hiyo kumbuka kwenye kumute unaweza kuipiga yenyewe nota kabisa ikasikika, lakini mara nyingi huwa hatupigi, tunaimute. Na kumute unaigusa tu, shaigusa tu basi umemute. Kwa hiyo polepole kidole hiki hapo. Hapo mute afu na hamu. Thank you.
Naona? Kwa hiyo ngoja niweke hiyo backing track, alafu nipige uweze kupata jinsi inavyoenda.